yangu sikuwa na naweza kupata huko hapo kwanza hapa mojo yangu hiyo hapa city center building mojo na computer na city council wale imtani ya yu eh mbona utakisa hapo utakisa hapo nangi poison so hapa ni reception hello beautiful lady here safi you are beautiful thank you hizi bitu mapanua hapa ipi kwa hii city So hii area, hii ni tumafanya na pedi kiyo. Natengeneza kuhu kidogo. Ngu kwa hivyo ni mbaga tuambisa watu watu, sino nandi iko na po. Hii sekta tumafanya na hairdressing, tumafanya dredi kidogo. Wewe, hairdressing, wakwa ni nwele upalizwa mapazi. Nandilesu nwele au, why? For what reason? My dress. Au? Oh, ile kusuka. Eh, kusuka. Chuse meipo kusuka. Hei, sasa ni manikiwa, natengeneza kucha kidogo, na pia wanafanyanga pia makeup, eh? We? Yeah. Unajekita time nilianza kupata tundu, nikapeleka kaloa kapanyo kucha, unangeza li say what? Manikiwas. Get it? Huyu ndia nakuanga hapa, anaitwa Navias. Anaitwa huu? Navias. Lapias? Napias. Napias? He's a masseuse. Huyu ndia nakuanga hii sekta yake, ndia nasimamia. Isa? Masseuse. You saw that? Masseuse. And then, hii ni mashini ya kufanya facial, every kind of facial inafanyiwa hapo, na pia every kind of massage pia inafanyiwa hapo ndani. Uwe, it looked like a sanjali something. So, massage zote zinafanyiwa hapo ndani. Ile kupinya-pinya, hii mtu kukanda, kuna itua, kwa itua kukanda mwanangu. Yes, you got it right. Let's take a look, let's. Sasa hapa, kwenye wanafanya shaving and everything. Mekijana pale ndia nakuma na sinamia isekta. Na kuna wengine of course. So, hapa ni men's den peki yake. Yes, unacheki hapa kuna pedikio. Hapo chini kuna pedikio wasichana, wamama nini. And then hapa sasa ni ya for men. Hii ni pedikio for men. Hii ni manikio, hii ni ya kucha. Wanaume wanapenda of course kutengeneza kucha nini. But hii ni ya men peki yake. And then sasa hiyo ni pedikio. Alafu hapa from here you can see the beautiful view kwa barabara. Hiyo ni Adam Sakedi. So shop inakonga directly opposite Adam Sakedi. You can see it from outside. So guys, gentlemen, and gentlemen must look fine. And a lady must look finer than the gentleman. Ah, unalukia fine where? Unalukia fine where? Na kama uko tu paipo na upiki. Applewood opposite and I'm second ngong lond molyo shop number 1 shop number 15 Moya City Spa kwanza huko kingisi niki tu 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 kidogo maua kidogo nini hapo ipo kwanza ndo ndo mdemo wangu plan ya nitwa loose